Na hii inadhihirisha kwamba hasa mimi ndoto yangu ya kutaka kuona Kenya ina vyama vitatu, mimi nataka kusema hii imemsukuma Mheshimiwa Mdavadi na Wetangula na Kalonzo kwenye kona moja, na kama wakubaliani kuunda chama kimoja wao watatu na walete wananchi wale wengine, watasambaratika ifikapo mwaka 2022. Vile vile hii inamlazimisha sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wakae pamoja na waunde chama yao ya ODM na ile Jubilee imebaki, na sisi wakereketo ambao ndio wananchi wa kawaida ambao ni asla, tukae kwa kona nyingine. Na matumaini yangu ni kwamba tutakuwa na vyama vitatu ambavyo zinashirikisha Wakenya na kujaribu kuwa ukabila ambao umeletwa na zile vyama ndokondoko. Ukitoka hapa, hii kabila ina chama yake na hii ina chama yake. Niko tayari. Nataka niambie makabila yote wenye wanaishi hapa, minorities, wenye wanaishi Machakos, wako na mali yao, sio Kimao, the river, everywhere, that mimi nitawalinda, nitatengeneza ile environment suitable for them to trend, to live here.